Mkate hupata wapi wepesi wake? Jibini la Uswizi mashimo yake? Na nini hufanya siki kuwa chachu hivyo? Vyakula hivi vinaweza kuonja tofauti kabisa, lakini matukio haya yote yanatoka kwa viumbe vidogo vinavyokula sukari na kuteua baadhi ya bidhaa za upishi. Wacha tuanze na chachu. Chachu ni kuvu yenye seli moja wanaotumiwa kutengeneza mkate, bia na mvinyo, miongoni mwa bidhaa nyinginezo. Chachu huvunja karbohidrati kama sukari ili kupata nishati na molekuli wanazohitaji kufanya kazi. Ina njia mbili tofauti za kufanya hivi: njia inayotegemea oksijeni au aerobic na njia isiyotegemea oksijeni anaerobic, ambayo pia huitwa uchachushaji. Unapooka mkate, chachu inaweza kutumia njia zote mbili, lakini kwa kawaida wanapendelea kuanza na mchakato wao au nia isiyotumia hewa ya uchachushaji. Katika mchakato huu, ethanoli huzalishwa pamoja na CO2. Hapana, mkate sio pombe. Kiasi kidogo cha pombe ambacho hutolewa huvukiza wakati wa kuoka. Katika njia ya kutumia hewa au inayotegemea oksijeni, chachu hutumia baadhi ya sukari na kutoa gesi ya kaboni dioksidi au CO2 na maji. Katika michakato yote miwili, CO2 hujilimbikiza na kuunda viputo vidogo. Viputo hivi hunaswa na gluteni na kuunda muundo unaofanana na sifongo ambao hupa mkate muundo wake laini. Mvinyo pia hutegemea chachu, lakini utayarishaji wa mvinyo huweka viwango vya oksijeni chini ili chachu wakule sukari kwa kupitia uchachushaji, njia isiyotumia hewa. Mchakato huu mara nyingi huanza na chachu mwitu ambayo tayari iko kwenye zabibu. Kwa matokeo thabiti, watengenezaji mvinyo huongeza aina za chachu ambazo zinaweza kuvumilia viwango vya juu vya pombe. Chachu hukula sukari katika juisi ya zabibu, na kiwango cha sukari kinaposhuka, kiwango cha pombe huongezeka. Hii haimaanishi kuwa divai tamu zaidi zina pombe. Aina tofauti za zabibu huanza na viwango tofauti vya sukari, na sukari pia inaweza kuongezwa. Nini hutokea kwa kaboni dioksidi? Inatoka tu kupitia tundu la hewa. Kwa vinywaji vyenye kaboni kama shampeni na bia, vyombo vilivyofungwa hutumika katika uchachushaji wa msingi au wa sekondari ili kuweka kaboni dioksidi kwenye chupa. Mvinyo pia hututambulisha kwa aina yetu ya pili ya viumbe vidogo vinavyozalisha chakula, bakteria. Aina maalum ya bakteria hugeuza mchanganyiko mkali katika juisi ya zabibu kuwa yenye ladha laini ambayo huwajibika kwa baadhi ya ladha katika mvinyo mwekundu na Chardonnay. Aina nyingine ya bakteria inayoitwa bakteria asidi ya asetiki haipendeki sana katika mvinyo, lakini wana kazi yao pia. Ikiwa kuna oksijeni karibu, bakteria hizi hubadilisha ethanoli katika mvinyo kuwa basi asidi ya asetiki. Acha mchakato huu uendelee na mwishowe utapata siki. Bakteria ni ufunguo wa jibini pia. Ili kutengeneza jibini, maziwa hutiwa bakteria. Bakteria hao hufyonza laktosi, aina ya sukari, na kuzalisha asidi ya laktiki pamoja na kemikali nyingine nyingi. Maziwa yanapokuwa tindikali, protini zake huanza kujikusanya kuwa chembe-chembe. Ndio maana maziwa yaliyoharibika hugandamana. Watengenezaji jibini huongeza kimeng'enya kiitwacho rennet kinachopatikana ndani ya ng'ombe, mbuzi na mamalia wengine kiasili ili kusaidia mchakato huu kuendelea. Hatimaye, chembechembe hizo ndogo hugeuka kuwa chembechembe kubwa zinazoshinikizwa ili kufinya maji nje na kuunda jibini imara. Aina tofauti za bakteria hutengeneza aina tofauti za jibini. Kwa mfano, aina ya bakteria ambayo hutoa kaboni dioksidi ndiyo inaipea jibini la Uswizi maship. Jibini zingine, brie na camembert, hutumia aina nyingine za viumbe vidogo pia, ukungu. Kwa hivyo, jikoni mwako hufanya kazi kama aina ya maabara ya kibayoteknolojia inayosimamiwa na viumbe vidogo ambavyo hutengeneza vyakula vyako. Mtindi, mchuzi wa soya, cream chachu, sauerkraut, kefir, kimchi, kombucha, cheddar, challah, pita na naan, lakini labda sio zote kwa safari moja kwenye chakula cha jioni. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwenye kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu kuanzia historia ya ulimwengu, kulingana na paka, hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.